katika Biblia inchi pale mbaye kuna chakula mingi zaidi inaitwaje? Inaitwaje? Sini Canaan. Tumi niombe nyinyi napeleka nyinyi Canaan. Tunaenda Canaan. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa Baba. Mungu tayari kuwa wanajeshi wa Baba. Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa Baba? Bas. Kwa wanajeshi wa Baba mpaka uone bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munayo? Munayo? Bas. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, Baba kama amri jeshi mkuu atapiga parapanda. Atapiga parapanda, akamwambia jeshi ya kwamba kumepambauka, na atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana.